God is good and all the time. Tusalia miani kwa hewa, asante sana. Nimefurahi sana kuwa hapa Nakuru leo. Tukuadhimisha miaka 10 ya hii shirika ama idara ya huduma Kenya. Nataka kushukuru kwanza wale walikuwa na maono haya. Nishukuru waziri wa kwanza ambaye alileta hii huduma, Madam Anne Waiguru, ambaye leo ndio chair wetu wa governance, Council of Governors. Nimshukuru pia Rais Uhuru Kenyatta. Yes. Kwa sababu hiyo serikali yake ndio ileta hii maneno. Hiyo ndio tunataka. Serikali moja inaleta hii, ingine inakuja inaleta mengine, ingine inaleta mengine. Kenya inasonga mbele. Ama namna gani? Yes. So kwa hivyo yangu ni kuwa shukuru wale ambao walianzilisha haya. Na pia niwapongeze watu wa Nakuru kwa sababu katika huduma center zote 52 mimi nikachagua kwamba ile nitakuadhimisha ni hapa Nakuru. Unajua kuna mtu aliniambia hauwezi kuwa rais wa Kenya kama hauna nyumba Nakuru. So mimi naomba pia mnitafutie kama hayo. Sababu nisikia Jomo Kenyatta alikuwa na nyumba hapa. Moi alikuwa na nyumba hapa. Rais wetu Kibaki alikuwa na nyumba hapa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mkazi wa hapa. Rais William Ruto ameniambia hata yeye amehamia hapa. Na mimi niko hapo hapa kwa sababu kama. Sababu ninyi ni watu wa maana sana. Niseme hii shirika letu la huduma kuna haja kubwa na tumesikia. Kwa kawaida sio rahisi watu kupenda huduma ya serikali. Lakini ni huduma moja ambao mwananchi mwenyewe ameongea na amesema ya kwamba ijapo hata kama kuna police station hapa Nakuru town, watu waendi huko kutafuta good conduct. Watu wengi wanapenda kuja hapa. Nimeona askari wa polisi hapa ambao wanapeana good conduct certificate. Jamaa wanakaa wapole bwana. Watu wastaarabu. Hata hawezi wakatisha mtu. Na tumekubaliana na UPS wangu. Hii huduma vile wananchi wanakaribishwa na wanapewa heshima. Hivyo ndivyo nataka idara zote za serikali zifanye kazi namna hiyo. Mwananchi aheshimiwe. Mwananchi akaribishwe. Na hata Mungu akitujalia tutaweka mashini ya chai pale, hata ukipita pale. Wewe unapewa chai, unapewa mkate, unapewa karibu. Tuwe wapole na tuwe wanyenyekevu. Kwa sababu mwenye kutuajiri sio sisi, ni ninyi. Ninyi ambao mnalipa ushuru ndio sisi tuweze kukaa kwa ofisi. Na ndio nimesema kuna watu wengine wanasema mimi ni mtumishi wa umma. Wengine wetu sio watumishi wa umma. Tuko kwa kazi kupewa tu mshahara. Lakini hao mniachie nitawachapa kiboko. Mtu yote ambaye ako kwa serikali kitu ya kwanza lazima ahudumie umma. Sasa vile tumesema tunataka kila sub county, kila constituency iwe na huduma ya huduma center yake. Na hapa Nakuru sababu hapa mmenikaribisha, mmeniambia mimi ni mmoja wenu, sasa tumekubaliana. Lakini usipatie nyumba bila mwenyewe bwana. Wewe jipange vizuri tu. Hapa katika sub county ya Molo tumekubaliana na mheshimiwa chairman wetu wa finance committee Kimani Kuria kijana mchapa kazi kwamba tutajenga, na hiyo sasa mimi nitagharamia yote. Ya kwanza kuingia mashinani tunajenga pale Molo. Nitushaweka pesa kwa bajeti ya hiyo mwenyewe.
pia tutashirikiana na wabunge wenu. Na katika kipindi cha wiki tatu nitaenda nifanya kikao na wabunge wote, tufanye kushirikiana. Mbunge atoe pesa ya CDF ajenge huduma center. Sisi tuleta wafanyikazi, tushirikiane pamoja. Hata county governors wote, na kwa sababu hii huduma ilianzwa na chairman wa Council of Governors bi Madam Anne Waiguru, pia nitaongea na yeye. Wanachanga kidogo, CDF inachanga kidogo, serikali ya Rais William Ruto inachanga kidogo, halafu hiyo kazi inakuwa rahisi. Na unajua hii maneno, lazima sisi tutoke kwa maofisi makubwa tukuje hapa kwa mwananchi, na tuende kwa mwananchi mpaka mashinani. Na mimi najua tukishirikiana hii kazi itafanyika. Vile vile nimeona vijana ambao wanafanya kazi ya hii ya cyber cafe hapa ndani, na mimi hiyo nafurahia sana. Na nimesikia ya kwamba hata vijana wanakuja hapa kurejista biashara zao hapa. Nimemwagiza huyu PS wangu, mtu yote ambaye atakuja hapa kusajili biashara yake katika shule yetu ya serikali inaitwa Kenya School of Government, tutatengeneza masomo kidogo ya kumuonyesha jinsi ya kuanza biashara, kumuonyesha vile ya kuweka hesabu, vile ya kufanya marketing, vile ya kusimamia wafanyikazi, ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Na hiyo ndio kazi mlitupatia, ama sio kazi mlitupatia hiyo? Na sisi mimi nitakwambia wananchi, mimi najua tunapitia hali ngumu ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Lakini ni wasihi jameni, kwa sababu dunia tuko na mashida mingi, tuko na vita huko Ukraine. Kuna jamaa hapa anasema ati niwavukishe niwapeleke Canada. Jamani, mgojeni kidogo, huko kuna vita jamani. Siati nimekataa, ndio mimi nawapenda. Eh? Hata huko kuna vita. Bei ya mafuta imeenda juu kila pahali duniani. Na njaa iko. Sasa jamani, sisi kama serikali tunafanya bidii kabisa. Rais wetu halali. Sisi mawaziri hatulali. Hata hapa county government hatulali. Tushirikiane pamoja. Na jamani, tusilaumiane. Hata ukinilaumu jamani, sasa umeshiba jamani. Si afadhali tukae pamoja jamani. Ile inapatikana tunagawanya pamoja. Kama mimi leo nitagawanya na huyu mama sasa. Lakini bali mimi nimetoka kwa Kifaransa, tunasema ngaragu eaga ikiumuo. Na mimi najua tumebakisha kidogo sana. Ile mikakati tumeweka kama hii ya huduma, kama hii ya kujenga viwanda, kama hii ya masoko ambao gavana wetu Susan na rais wanashirikiana kujenga. Hata ile manyumba ambayo tunajenga kupatia nyinyi ajira kidogo kidogo, mimi najua ikifika mwaka moja, mwaka moja na nusu hivi, mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo jamani, sisi ni watu mmoja. Sisi ni familia mmoja. Sisi hakuna mtu raia serikali, sisi ni wamoja. Na mnajua sisi tuko kwa ofisi kwa sababu ya mapenzi yenu. Na kupenda kwa Mwenyezi Mungu. Ni kweli ama si kweli? Ilikuwa mambo ngumu sana. Na mnajua hii Nakuru ndio chanzo cha amani hii Kenya. Pahali tulikuja mwaka wa 2013, tukafanya urafiki kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto hapa hapa. Nakuru hapo mbeleni ilikuwa inajulikana kwa mambo mengine mbaya. Sasa sababu nyinyi ndio mji wa amani Kenya, tuongoze taifa mzima kushirikiana, kupendana na kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo mimi naomba tuvumilie tu kidogo, mambo itakuwa sawa. Yangu, najua mimi nimesema ukweli. Kama mambo ni mbaya, nawaambia mambo ni nini? Mbaya. Kama ni mzuri, nawaambia ni nini? Mzuri. Mimi najua sasa hii mambo sio mzuri, ama ni kwa zinyongo. Mimi najua mko na njaa.
Mimi najua bei ya mafuta iko juu. Lakini kesho itakuwa bora kuliko leo. Mimi niko na matumaini. Na mtu vumilie. Na mtu unge mkono. Na mjue rais wenu halali. Hata chakula haifiki kwa tumbo akifikiria kilio ambacho mwananchi yako nayo. Si hapo ni sawa? Pia niwaletee salamu za wabunge wenu wote. Najua hapa kuna waakilishi wa wabunge kutoka sababu kaunti zote katika hii kaunti kuu ya Nakuru. Na ile mipango ambayo tunafanya hapa katika upande wa Egerton, hapa Njoro, tunapanga ile tunaita EPZ ambao nilikuwa nimepitisha katika ile kazi yangu ya zamani. Na County Aggregation and Industrial Park. Hapa Naivasha tumenunua kama serikali ekari 1,500 pale Kidongo kuleta viwanda zote za dunia hapa katika kaunti ya Nakuru. Hii kaunti ya Nakuru ndio itakuwa center of gravity ya mambo ya viwanda katika hii jamhuri yetu ya Kenya. Vile vile mpango yetu ya housing ambao Governor Susan Kihika na idara yetu ya housing wanafanya inaendelea sawa sawa. Najua saa hii mimi pia nimepewa kazi na rais ya kuhakikisha miradi yote ya serikali inaendelea. Mambo ya housing ikikwama ni mimi. Ya maji ikikwama ni mimi. Mashamba ikikwama, hata masomo ikikwama ama namna gani? Nitaenda kuangalia kama hiyo majukumu yangu inaweza kuongezwa. Hata bibi kusumbuliwa na mzee unaweza kuona. Ama namna gani? Hiyo kazi mnaona kama naweza ama siwezi? Naweza ama siwezi? Mimi unaweza kunichukia kwa mambo mengine, lakini sio kufanya kazi. Wakati mwingine kabla sijaokoka nilikuwa naongea vibaya.